Inspector General Japheth Koome amepiga marufuku maandamano ya mrengo upinzani yanayotarajiwa kuendelezwa hapo kesho kote nchini. Akizungumza na vyombo vya habari katika afisi za polisi mjini Nairobi, amesema Wakenya wanafaa kufanya shughuli zao kama kawaida. Naam, hata hivyo Japheth Koome amewauliza maafisa wa polisi watakaokuwa zamu kukaa ange ili kuhakikisha ya kwamba wameweza kuwa wakimarisha doria ifaavyo huku Wakenya wakiendeleza shughuli zao za kila siku huku akiwahakikishia Wakenya usalama. Mimi kama Inspector General hakuna maandamano nimeruhusu kwa sababu nimekueleza, unasema unatafuta server Koinange Street, unatafuta server Arambe Street, unatafuta server Juja Road, unatafuta server Kariobangi. Kwani usava jameni yako kila mahali? Tukubaliane jameni. Those are political disputes and should be resolved kisiasa. Mambo ya usalama hakuna kusungumuza. Kama wewe mheshimiwa au mheshimiwa, IG atakupatia security. Lakini vipi wewe unarushia mimi mawe, alafu nyuma nimekupatia askari yako na bunduki? Si mimi na chukua askari wangu, alafu tumia tupia mimi mawe? So it is true. All those who have been involved in throwing stones at the police have withdrawn the security.